Familia za vijana wawili waliokufa maji katika bwawa Theta, kaunti ya Kiambu, sasa wanailaumu shule ya Come Juu Primier kwa vifo vya watoto wao, wakidai kutoarifiwa kuhusu safari ya shule. Jamaa za Peter Mwangangi na Russel Macharia walitarajiwa kufanya mitihani ya darasa la nane leo. Wanalaumu shule hiyo kwa kuwatelekeza watoto wao siku mbili kabla ya mitihani kuanza. Peter Mwangangi na Russel Mihingo walikuwa watahiniwa wawili wa darasa la nane katika shule hii ya Come Juu Primier Academy, na walikuwa miongoni mwa watahiniwa 60 ambao wangefanya mtihani wao ulioanza leo. Wazazi wa wawili hao bado wanamshtuko kwa kupoteza watoto wao. Na tumekuwa hapo prayers day. Tuambie mnataka kupeleka watoi mahali fulani wajienjoy. Eh? Atakani kakiru tatoa tu waende juni siku ya mwisho warudi wafanye exam. Unawapeleka kwa msitu na mando wako shule exams. Uwe alikuwa huko. Tuliongea naye. Niende aliniita. Mzai huko. Niko boa. Kamuliza umeendeleaje mzuri. Kamwambia nataka kwa wewe VD. Tena aliniambia nimngojee kwa zile zeni. Atakuwa kwa top 10. Atakuwa kwa top 10 students. Kwa Kenya mzima. Yake ndiye aliniambia. Mwisho. Hata hivyo wana maswali mengi kuhusu kifo cha ghafla cha watoto hawa. So unaambiwa wali sneak. Hiyo ndio information unapata, wali sneak. Then unaambiwa bado walianguka. Mali unaambiwa walianguka, uwezi anguka. Si tulienda hadi kwa site, uwezi anguka. Then nguo zao zilikuwa hapo. Uliangukaje ukatoa nguo? Tulewa kwa ndamu wakiwa bila manguo. Tukauliza sikali huo mkubwa. Kwani watoto hawana nguo, wamekuwa vanyeni kwa ndamu? Akaniambia nguo imetolewa kwa mama. Tukamuuliza swali moja. Hii maji imesimama, haitembei. Nguo zimetoka aje? Wanailaumu shule kwa kuwatelekeza watoto hawa. Kwa nini walineglect watoto? Na watuambie kwa nini walipeleka watoto kwa damu bila idhini ya wazazi. Japo hawakutaka kuzungumza zaidi, usimamizi wa shule ulikiri kuandikisha taarifa na polisi kufuatia tukio hilo la Ijumaa iliyopita. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.